kuzingatia umoja wa taifa hili letu. Umoja ndio ishara ya mwenge ule tunaokimbiza nchi nzima. Sasa nimesikia wapinzani wanasema exchange, hakuna haja ya mwenge tena. Wanasema niko wakidai kwamba wana mwenzi baba wa taifa. Watu wa adabu kweli. Wanataka kutokomeza mwenge? Wanataka kutokomeza umoja wa taifa hili? Halafu wanaomba kura zenu idhini ya kwenda kutokomeza uhuru na umoja unaoashiriwa na mwenge wa nchi. Upinzani mwenge wa uhuru, umoja wa uhuru. Akiwa mfanyakazi mwenzangu, akiwa waziri mwenzangu chini ya mzee wetu mzee Mwinyi, tunafanya kazi pamoja kwa kushirikiana vizuri sana. Akiwa rais wangu, amefanya kazi ya uongozi wa nchi hii kwa sifa kubwa inayosikika dunia nzima. Nawaambieni kwa sababu kama nilivyosema, nafanya kazi ya kimataifa. Kila nikifika naulizwa rais wako anaendeleaje na mje nao. Miezi miwili nimesema tena rais wako na hakimuoni, naambia kuna kampeni. Wanauliza atashindaje, naambia atashinda kwa kishindo kikubwa zaidi kuliko hata atakutana. Nafahamu kama mtu mfanya kazi na kiongozi. Mfanya kazi anayetimiza wajibu wake kwa umakini na uadilifu. Kama kiongozi wa nchi hii, ametumia mamlaka yake kwa umakini, kwa uangalifu na kwa ustahimilivu mkubwa sana. Nani kama Kikwete? Tulimkabidhi ilani hii muda hauruhusu. Niliyoyaacha mimi ameyaendeleza kutoka afya, elimu, barabara, vivuko, sema tu. Nasikitika havitakazi kama ilivyopaswa kitakazi. Mengine ameyarudisha mara tatu, mara nne. Halafu kuna watu wanaomba kura zenu kwa kusema hakufanya chochote. Naomba wakasome sura ya kwanza tu, sio lazima wasome ndani yote. Sura ya kwanza tu inaainisha mafanikio makubwa ya uongozi bora kwa rais wetu. Wananchi, kuna wanaosema chagua mtu usichague chama. Halo, ninasema chagua chama na mtu wake. Chama ndicho kilichomteua 2005, ndicho kilichompa sera hii na ilani hii. Ametekeleza vizuri, arudie tena miaka mitano ijayo. Nimesikia wengine wanasema anaahidi mengi sana. Mbona amepitisha yale aliyoahidi mara ya mwisho, mara tatu, mara nne? Kwa nini haya ya sasa asiyahidishe mara tano, mara sita? Yanawezekana, yanatekelezeka. Anachohitaji kama alivyosema mzee Mwinyi, mpeni nguvu. Na nguvu ya nini? Kura lini? Kesho, kwa kishindo.